kelele iligunduliwa Jumanne hii kwenye ikulu ya watu kiti cha bunge la Kongo wakati wa kikao cha uchunguzi na udinishaji wa program ya serikali ikifuatiwa na uzinduzi wake. Vital Kamerhe, rais wa bunge la kitaifa, alipata shida kuzindua kazi ya kikao hicho kufuatia usumbufu ulioanzishwa na wanaharakati wa vyama fulani vya kisiasa. Ripoti kamili naye Mshalangwa, London, Israel. Akihisi kulengwa, Vital Kamerhe hakujiruhusu kutishwa. Hawata nidhalilisha, lakini ni jamhuri. Umekuja kumdhalilisha kiongozi. Nilielewa mchezo mdogo itakuja na tutakushusha. Kila kitu kinafuatiliwa moja kwa moja. Tumekuja kufanya kazi. Naweza kumwomba mkuu wa nchi awachie baadhi ya wanaharakati ili watulie. Ikumbukwe kuwa Christophe Mboso, makamu wa kwanza wa rais, aliingia chumbani baada ya rais wa chini Vital Kamerhe. Hapo awali takriban watu watano akiwemo afisa wa polisi walijeruhiwa katika mkanyagano kwenye lango la ikulu la watu. Tukio hilo lilitokea wakati wanaharakati wa bunge na waandishi wa habari wakijaribu kupata uwanja wa kuapishwa kwa serikali mpya. Tulikaribia janga, Vital Kamerhe alitangaza akizindua kikao cha mjadala. Wawakilishi kadhaa bado walikuwa wamekwama nje baada ya kuanza kwa kikao, hivyo kuchelewesha mijadala. Mijadala ya aina hii huwa ni fursa kwa vyama vya siasa kuonyesha nguvu zao kwa kujizungusha na wanaharakati wao. Jumanne hii Vital Kamerhe alilazimika kutishia kuwatimua wanaharakati fulani wenye kelele ambao walikuwa wakivuruga shughuli za kikao hicho. Waliojeruhiwa walitibiwa na huduma za dharura zilizokuwepo kwenye eneo hilo. Naam. Tukiendelea na habari zetu, tukaelekea uko Masisi, Kivu Kaskazini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kwamba vyanzo vya habari vinavyothibitisha eneo la Rubaya, eneo la Masisi, viliripoti Jumatatu hii Juni 10 kwamba waasi wa M23 wameweka utawala sambamba katika eneo hili la uchimbaji madini la Kivu Kaskazini ambalo wamekalia kwa miezi miwili. David Sangwa na maelezo. Kulingana na vyanzo hivi, utawala huu sambamba unasimamiwa shughuli za uchimbaji madini katika angalau maeneo 10 ya uzalishaji wa cobalt: Usan, Luo, Kalindi, Rukaza, SMB, Nyangisani na menginezo. Shughuli hizi za uchimbaji madini tayari zimevutia idadi kubwa ya vijana, wanawake na watoto. Kumbuka vyanzo hivi vinavyothibitisha kuwa kwa sasa mchimbaji alipwe dola 300 kwa siku ikilinganisha na dola 100 zilizopotelewa zamani kabla ya kazi ya M23, ambayo inamaanisha shauku kubwa. Uzalishaji huu wote wa cobalt ununuliwa na wafanyabiashara wa waendeshaji madini wanaotoka mmoja kwa moja kutoka Rwanda kwa kiasi cha dola 3 kwa kilo. Wanawapitisha Kibumba wakiwashutumu mashahidi katika eneo hilo. Vyanzo hivi vinakadiriwa kuwa ikiwa hali hii itaendelea, itasababisha upungufu mkubwa kwa jimbo la Kongo. Nje ya maeneo ya uchimbaji madini kuna uwepo mkubwa wa wanaume waliovalia sare za polisi za blue. Jukumu lao ni kufuatilia ukiukwaji wa haki ya binadamu, kufanya kazi ya kulazimisha, hasa ukusanyaji wa kumi kwa ajili ya waasi, pamoja na kazi ya jumuiya. Kwa upande wa usalama, ni askari waasi ambao uhakikisha usalama kwenye barabara kuu, lakini pia kwenye vizuizi ambapo wanadhibiti trafiki ya kuhakikisha malipo. Katika mpango wake wa utekelezaji wa mwaka wa 2024 hadi mwaka wa 2028 uliowasilishwa Jumanne hii Juni 11 mwaka wa 2024 kwenye bunge la kitaifa, serikali ya Suminwa inaweka upunguzi wa usalama na wa kijinsia na ukatili dhidi ya wanawake miongoni mwa mihimili wa kipaumbele wa nguzo ya tano inayohusiana na upatikanaji wa huduma za msingi za kijamii. London, Mshalangwa na ripoti.
Serikali hii inapanga kupitia mkakati huu kuwapa wanawake wa Kongo mahali pao sahihi ndani ya jamii kwa kukuza ushiriki wao katika maendeleo ya nchi katika ngazi zote na kukupiga vita unyanyasaji wa kijinsia. Ili kufikia hili ni pamoja na kuongeza kiwango cha ushiriki wa wanawake katika taasisi za kisiasa na kiutawala, kujenga vituo vya ufuatiliaji wa ukatili wa kijinsia na kufunga matawi ya mkoa ya AVIFEM ambalo ni shirika la kitaifa la kupambana na ukatili dhidi ya wanawake, wasichana na wale wasichana wadogo, kutekeleza mpango kazi wa mkakati wa kitaifa wa kupambana na ukatili wa kijinsia, utekelezaji wa CSM, uendeshaji wa AV wa AVIFEM. Naibu wa kitaifa Christian Mwando, mtendaji wa Ensemble pour la République, anafikiri kwamba serikali ya Suminwa aina sura nzuri, ni safu tu ya nia njema. Hivyo alikuwa akijibu mpango wa serikali ya Suminwa kabla ya kuapishwa kwa timu hii katika bunge la kitaifa. Christian Mwando anaendelea kusema kuwa serikali hii ni ya tembo bila kuheshimu uwakilishi wa kijiografia, inakiuka ahadi zote za mkuu wa nchi kuhusu kupunguzwa kwa maisha ya watendaji. Kabla ya kuendelea na habari za ulimwengu, tumkaribishe mwenzetu Mshalangwa London. Naam, asante mwenzangu Melodia Nice Nzoi kunikaribisha kwa uchambuzi wa habari wa siku ya leo, ambao kabisa nimkaribishe pia msikilizaji kuweza kuungana nasi katika uchambuzi huu wa habari zinazohusu zaidi kabisa masuala ya manaibu wa kitaifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao waliidhinisha Jumatano Juni tariki 12 huko Kinshasa kwa wingi wa kura mpango wa 2024-2028 wa serikali ya Suminwa. Kati ya jumla ya manaibu 405 walioshiriki katika kura hiyo, kuna 397 walipiga kura mpango huu wa utekelezaji, wa 8 hawakupiga kura. Wakati wa mijadala iliyofuata uwasilishaji wa programu hii, manaibu walitoa mapendekezo kwa mkuu wa serikali kwa nia ya kuiboresha. Waziri mkuu hakuomba saa 24 au hata saa 48 kurejea na kujibu hoja mbalimbali zilizotolewa na manaibu wa kitaifa. Dakika 30 zilitosha kwa Judith Suminwa kuleta pamoja kero za wawakilishi wateule wa wananchi zilizotolewa kupitia maswali mbalimbali. Kufuatia majibu aliyotoa, serikali yake iliwekeza mpango wa utekelezaji wa serikali wa mwaka 2024 hadi mwaka 2028 utatumika kama msingi wa kupanga shughuli za wizara, miundo na wakala, na pia kwa maendeleo na utekelezaji wa bajeti ya serikali katika kipindi kilichoonyeshwa. Kwa kuzingatia ukubwa wa vikwazo hivi vya kimuundo, mpango wa utekelezaji wa serikali wa mwaka 2024-2028 unaonyesha njia adhania thabiti ya serikali ya Kongo kufikia malengo mawili, ambayo ni kuunganisha mafanikio ya mamlaka ya kwanza kwa nia ya kukamilisha ujio wa umoja zaidi, salama zaidi, avant-garde, kwa vile wanavyosema avant-garde ya Kongo, yenye mamlaka ya kujitawala na yenye mafanikio zaidi, na kwa uhakika ikiweka misingi ya Kongo inayoibukia ambamo mamlaka ya serikali yameimarishwa, mshikamano kuimarishwa na miji kushikamana kwa bora, mtasari wa waziri mkuu wa DRC. Lakini pia ili kufikia malengo hayo, mpango wa kazi wa serikali umeainisha mwelekeo wake mkuu, malengo, maeneo ya uingiliaji kati na hatua za kipaumbele, kwa lengo la kuongoza maamuzi yake ya kimkakati na kiutendaji. Mfumo huu wa mwelekezo, aidha mwelekeo wa kimkakati, umeundwa katika nguzo ambazo ni nguzo sita, Melodia, kujenga uchumi wa aina mbalimbali na wa ushindani ili kuunda nafasi nyingi za kazi na kulinda uwezo wa ununuzi wa kaya, kulinda eneo la kitaifa na kulinda watu na mali zao, kuendeleza eneo la kitaifa kwa uunganisho wa kiwango juu cha juu, kuhakikisha upatikanaji wa huduma za msingi za kijamii
kuimarisha uwezo wa Kongo kushiriki katika ujenzi wa nchi, kusimamia mfumo wa ekolojia wa DRC kwa uendelevu na kwa uwajibikaji katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Mwenzangu Melodia, ni kulingana na mkuu wa mtendaji nguzo hizi sita kupitia mashirikiano yao na athari zao za nyongeza za limbikizi zitaharikisha maendeleo kwa mrazi ya kiuchumi na kijamii ya DRC Congo. Nguzo hizi zimegawanywa katika shoka 52 za kimkakati ambazo zinalingana na maeneo tofauti ya kuingilia kati. Ndio uchambuzi wa habari ambao niweze kuacha katika habari za ulimwengu, kama ufundi umekaa tayari kwa sababu ya habari za ulimwengu, ili kwamba nipate kukuacha mwenzangu Melodia kwa habari za ulimwengu ambazo zinazojiri labda katika dunia nzima, ni kipi kilichojiri huko katika mataifa.